Pesa ni sabuni ya roho. Huu mtoko wa kibingwa msimu wa nane una mambo mazuri kwelikweli. Na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho, wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100. Na hizo ni washindi wa kila siku na kila wiki. Sasa ukizungumza milioni 100, zile 10,000 ukizipanga kutoka hapa tulipo ofisi zetu za Betika, unaweza ukafika mpaka Mbagala na zaidi, mpaka kule kunaitwa wapi, kule mbele kule Vikindu, au kafika Kisembule. Kwa kuna milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa huu msimu wa nane. Lakini la pili kubwa zaidi, tutatoa tiketi 500 za kushuhudia mechi za Simba na Yanga. Na hapa nieleweke, Simba anaweza akacheza na Azam au akacheza na Black Stars, au Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold. Hii timu ya kwetu, yes. Ken Gold. Umeacha na Mungu. Na Mungu ya kwenu. Basi na Mungu pia. Sawa ni kila. Tumeenda vizuri. Mtu kwao. Sasa hizi tiketi 500 watu wanashinda, na ni tiketi za VIP. Kwa hiyo unaenda uwanjani, unashinda tiketi yako na kaa VIP. Na ni nyingi sana. Na hizi tiketi za msimu mzima wa mtoko wa kibingwa. Lakini pia humo ndani kuna dabi ya Kariakoo katika hizo tiketi 500. Na mara zote dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Yanga na Simba au Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unapata tiketi, unakaa VIP, sio mkululu kule. Unakaa una enjoy maisha. Sasa kwa wale wanaobeti wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya Dar es Salaam. Kama ukiwa mshindi katika mtoko wa kibingwa msimu wa nane, unatoka mkoani, sisi Betika hatutaki kusafiri saa 12. Shekhe, shida nini? Betika unapewa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Kuna watu wanaweza kukupa tiketi ya kuja tu kwa sababu wanataka kutumia, afu jambo likisha wanakula nyoya uwaoni. Lakini ukifika Dar es Salaam ulali kule ambako wanakaba. Mtu anakaba na kuibia simu kitaka kumsalimia, "Baby, nimefika Dar es Salaam mpenzi wangu." "Vipi da?" Unakaa hoteli ya hadhi ya kibingwa. Betika, chaguo la mabingwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho, wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100. Bwana, wanaume wenzangu mliopo humu, pesa ni sabuni ya roho. Humu kuna adara nimewaona, bila pesa mambo yanakuwa yaendi. Na maisha ni kubeti. Unajua maisha ni kubeti. Hata kwenye kumtaka mwanamke unabeti. Yeah. Unaweza ukamtaka akakataa. Au kampata kama umetusua. Tumekusanyika hapa makao makuu ya kampuni namba 1 ya michezo kubashiri Tanzania, Betika, kwa ajili ya uzinduzi wa promotion yetu kubwa. Na leo hii tunaenda kukata kiu ya wateja na wapenzi wa soka hapa nchini kwa kuzindua promotion yetu ya mtoko wa kibingwa. Tumekusanyika hapa makao makuu ya kampuni namba 1 ya michezo kubashiri Tanzania, Betika, kwa ajili ya uzinduzi wa promotion yetu kubwa na ya kipekee. Promotion ambayo ni ya tofauti na ni promotion ya kipekee sana. Promotion ambayo leo hii tunaenda kukata kiu ya wateja na wapenzi wa soka hapa nchini kwa kuzindua promotion yetu ya mtoko wa kibingwa msimu wa nane. Kubwa hasa ni juu ya hii kampeni ya mtoko wa kibingwa kwa msimu huu wa nane. Na sambamba na hilo, katika msimu huu wa nane kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Tumeboresha zaidi kwa ajili ya kukuwekea mazingira rafiki ili uweze kubashiri. Na kwa namna sasa
ya kuweka mzigo namna ya kubeti na betika, unafanyaje? Utaingia katika tovuti, kwa wale ambao wanatumia simu zenye kusupport hizo internet, utaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Huu mtoko wa kibingwa msimu wa nane una mambo mazuri kweli kweli, na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho, wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa, kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100, milioni 100. Tutatoa tiketi 500, Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold, hiki ni ya kwetu. Yes. Ken Gold. Umeacha na Mungu. Na Mungu ya kwenu. Basi na Namungo pia. Southern Kiaz. Tumeenda vizuri. Betika unapewa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Kuna watu wanaweza kukupa tiketi ya kuja kwa sababu wanataka kutumia, alafu jambo likisha wanakula nyoya uwaoni. Betika haina hayo mambo. Unapewa go and return ticket ya ndege anchwa. Unakotoka kokote, unafika Dar es Salaam hapa. Unakaa hoteli ya hadhi ya kibingwa. Hoteli ya hadhi kuanzia nyota 4 mpaka 5. Betika tunakuweka pale. Kutoka mkoani. Alafu ukipita, ukimaliza hiyo hapo, baada ya kufika, kuna kitu tunasema mtoko wa kibingwa, yani bata la mtoko wa kibingwa. Hapo kwenye bata, wazee wangu, kwa wale wazee wangu wanaopenda mambo yetu yale,